أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، يا رب ارحمنا فإنك بنا رحيم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. tunaondokea kwenye aya 61 leo. Aya ya 61 na zinazofuata mbele yake, Allah subhanahu wa ta'ala bado anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu upinzani wa makafiri ambao ukweli wanauelewa, lakini kwa makusudi wameamua kupingana nao. Faman hajjaka fihi, Allah anamwambia mtume wake kwa kile kisa cha ujumbe wa Wakristo uliotoka na jirani, wakaja kuhojiana naye kuhusu habari ya Isa, akawaelezea ukweli ulivyo kama ulivyo katika Taurati na Injili. Na Qur'ani ni kitabu kilichojumuisha yaliyomo kwenye Taurati na Injili. Wakaelewa, lakini bado wakabaki, sisi kukubaliana naye huyu hatutaki, na wakaondoka hivyo hivyo. Allah akamwambia mtume wake, faman hajjaka fihi, mtu yoyote atakayekuja kujadiliana na wewe kuhusu Isa, kuhusu habari ya ukweli wa kuja kwake, min baadi ma jaaka min alilmi, baada ya haya yaliyokujia wewe katika ilmu uliyopewa na Mola wako. Na sikuhusu habari moja tu ya Isa, lakini kukataa kumfuata kama mtume wa Mwenyezi Mungu ni kosa la kukataa mambo yote, risala aliyopewa na kukataa kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichokuja kwake. Wanakataa nafasi yake Muhammad ya utume, na wanakataa Qur'ani kuwa si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakayekuja kusimamisha hoja kuhusu ukweli wa utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ukweli wa kitabu alichopewa, mtume akaambiwa faqul, waambie faman haja kafihi, atakayehojiana na wewe kuhusu ukweli wa maagizo haya au maelezo haya, min baadi ma jaa ka min alilmi,
baada ya haya yaliyokujia wewe katika elimu aliyokupa Mola wako. Maana wewe unasema kwa elimu aliyokupa Mola wako, na watu wanasema na wanatetea hoja zao kwa elimu zao wao wenyewe. Sasa hichi ulichopewa na Mola wako, kama aya tuliyomaliza jana ya 60 inasema alhaqu min rabbika, siku yoyote haki iwe ni ile iliyotoka kwa Mola wako, hapo ndo panapo ukweli. Fala takun min almumtarin, usiwe katika wenye shaka. Sasa faman haja kafihi, atakayehojiana na wewe kuhusu haki iliyotoka kwa Mola wako, min baadi ma jaaka min alilmi, baada ya elimu iliyokujia, hivi ulivyofahamishwa wewe ukafahamu ndo hivi hivi, atakayehojiana na wewe kinyume na hivi, faqul, muambie au waambie, taalau, basi ili kupata ukweli, watofauti iliyopo baina yangu na nyinyi, taalau, njoni tukae mahala pamoja, nadu abnaana, tuwaite watoto wetu sisi wa kiume, wa abnaakum, na watoto wenu wa kiume, yani mtume na watu wake wa kiume, na wale wapinzani wake makafiri wawaite watu wao wa kiume, wa nisaana, tuwaite na wanawake wetu wa Kiislamu, wa nisaakum, na nyinyi muwaite wanawake wenu makafiri, wa anfusana, na sisi viongozi wenyewe tuwepo, mimi binafsi niwepo, wa anfusakum, na nyinyi viongozi mnaotetea jopo hilo la makafiri muwepo, tukae mahala pamoja, kwa sababu tunachozozaniana ni haki ya Allah muumbaji. Yeye hapendi ukafiri, atampenda yule aliyekuwa yuko upande wake aliye mkweli. Kwa hiyo ili kuondosha matatizo leo na muda unaokuja, tukae pahala pamoja, uwanja mmoja, thumma nabtahil, halafu tuwapizane kwa jina la huyo Mungu wa kweli ambaye tumehitilafiana kwake, tuwapizane, na katika kuwapizana huku, fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin, tujalie kwa maneno tutakayosema wenyewe, laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie waliokuwa waongo kati yetu sisi, upande huu au upande huo. Allah mwenyewe ndo kashusha maagizo haya kumpa mtume wake awaambie wale wageni wa kikafiri. Kama yote aliyowaelezea hawakuridhika, basi hili liwe la mwisho. Tufanye hivi, tukae mahala pamoja kwa jina la Allah, tuwapizane kwamba kati ya makundi mawili haya Allah alilaani lililokuwa ni kundi lenye uongo. Lakini ndo wakaitana pembeni kama tulivyosoma jana kisa chenyewe, na wakasema hii mbaya hii, mwambieni alete jingine. Ndo akawapa yale matatu: muslimu au mtoe kodi au tutapigana vita. Kwa hiyo yale mawili wakayaona yote si muafaka, kusilimu hawakutaka, na vita pia waliona hawamwezi, wakaamua wawe raia wema, hawana ugomvi, watatoa kodi. Lakini hili ni agizo ambalo alipewa mtume na Mwenyezi Mungu, na hii ni aya. Faman hajaka fi, atakayehojiana na wewe kuhusu ukweli wa elimu uliopewa, min baadi ma jaaka min alilmi, baada ya elimu iliyokujia, faqul, sema uambie, taala unadua abnaana wa abnaakum, njoni pamoja tuwaite sisi wanaume wetu na nyinyi muwaite wanaume wenu, wanisaana na wanawake wetu, wanisaakum na wanawake wenu, wa anfusana wa anfusakum, na sisi viongozi wa huku tuwepo na nyinyi viongozi wa huko muwepo kwenye uwanja mmoja, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin, alafu tuwapizane, tujalie kwa maneno tutakayoyasema wenyewe, laana ya Allah iwashukie watakaokuwa waongo kwenye haya makundi mawili. Inna hadha lahu alqasasul haq, Allah anasisitiza kumwambia mtume wake, na kuambiwa mtume ndo wanaambiwa waliomfuata huyo mtume, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Inna hadha, hakika ya maelezo haya, hakika ya simulizi hizi, lahu alqasasul haq, wallahi hivi ni visa vilivyotokea kweli, ukweli haswa ni huu anaosimulia Mwenyezi Mungu.
وما من إله إلا الله na hakuna ulimwenguni anayepaswa kuabudiwa na watu ila Allah. Watu wote walilazimika wamtambue muumbaji wao na wawe tayari kumtumikia. Wa inna Allah lahu al-azizul hakim, na hakika Allah ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya pingamizi, lakini si mbabe mambo yake anayafanya kwa hikma. Fa in tawallau, kama bado baada ya yote haya wataendelea kupuuza kukataa kuja katika ukweli, fa inna allaha alimun bil mufsidin, hayo tena itakuwa wewe sio kazi yako, muachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawajua mafisadi, anawajua waharibifu katika viumbe wake. Bismillahir rahmanir rahim. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ai maana yake من جادلك في أمر عيسى بعدما وضح لك الحق واستبان, atakayeendelea kuhojiana na wewe kuhusu habari ya Isa, watakaomwita yeye ni Mungu, watakaomwita yeye ni mwana wa Mungu, watakaoendelea kumwita yeye ni ana hisa, ana sehemu katika uungu, au watakavyomwita kidivyo vyote vile kwa itikadi itakayokuwa nzuri au mbaya, kinyume na hivi tulivyosema sisi, fakul, mwambie, sema umwambie mtu kama huyo au watu kama hao, taala basi njoni tusafiane nia, nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, ai maana yake waambie halumu njoni na jitamiu tukusanyike pamoja, wayad'u kulla minna wa minkum, katika mkusanyiko tutakaofanya kila mmoja kati ya pande zetu mbili, sisi na nyinyi, apewe fursa ya kuomba. Lakini kuja kwetu katika mkusanyiko huo, wayad'u kulla minna, kullu minna, aite kila mmoja kati ya makundi yetu mawili, minna wa minkum, yani sisi na nyinyi, aite abnaahu wanawe wa kiume, wa nisaahu na wake zake au watoto wake wa kike, wa nafsahu na mwenyewe awepo. Yani yeye mtume hakujalia kwamba umati wake wote ukusanyike, lakini alishawaambia mimi na familia yangu, mimi wanangu wake zangu niweko, na nyinyi muwaite watoto wenu na wake zenu muwepo. Hii itakuwa ni alama mpaka kwa watakaokuja baadaye, mimi mwenyewe na watu wangu na nyinyi muwepo na watu wenu. Alafu katika kukusanyika kwetu huko, ila mubahilati, tuwapizane, yani tuombe wenyewe maneno ya kuwapizana, kila mtu aombe. Wa fi sahihi Muslim, na imethibiti katika sahihi Muslim, lama nazalat hadhihi al-ayatu, ilipoteremka aya hii tunayoisoma, aya hii ilipoteremka, daa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Fatima, mtume sallallahu alayhi wasallam alimuita mwanawe Fatima, ndo mwanawe peke yake aliyokuwa kabakia hai siku hiyo, lakini akawaita pamoja na huyu Fatima, wa Hasanan wa Husainan, akawaita na Hasan na Husein ambaye ni wajukuu wake watoto wa huyu Fatima, kwamba hiyo yeye ndo familia yake. Fakala, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma haulai ahli, mola wangu hawa mimi ndo familia yangu, ndo watu wangu. Akawaita kwamba yeye yuko tayari, si kwamba anasema kwa kutoa ndaro tu, kawaita kwa kusema kuwa yeye yuko tayari na familia yake ndo hiyo hapo. Hasa na hao washindani nao walete familia yao, halafu wote waombe kwa Allah maombi ya kuwapizana, kila mtu ajiangamize mwenyewe nafsi yake, ikiwa muongo apate laana. Lakini wale makafiri ndo kama tulivyosoma jana, wao wakakataa. Kwa hiyo tuwaite familia zetu, thumma nabtahil
فنجعل لعنة الله على الكاذبين، يعني نتضرع إلى الله فنقول tuombe kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu، lakini katika maombi yetu tuwe tunasema Allahumma la'anil kadhibu minna، Mwenyezi Mungu sisi tunazozana kwenye jambo kubwa kuhusu yeye، mlaani atakayekuwa muongo kati yetu. Kama mimi ni muongo ni laani، na kama hawa wengine ndo waongo walaani. Yani kila mmoja aseme hivyo، Mwenyezi Mungu tumekusanyika hapa tunazozana kuhusu jambo juu ya ukweli wa habari ya dini yako، lakini aliyemuongo kati yetu mlaani. Kila mtu aseme hivyo. Fishani Isa kuhusu habari ya ukweli juu ya kuzaliwa au utume au utumwa wa Nabii Isa، aliyekuwa muongo Mwenyezi Mungu mlaani، maana ndo atakuwa kazua. Falamma da'ahum، mtume alipowaita familia yake، falamma da'ahum، mtume alipowaita wale washindani wake، ila almubahilati، katika hilo jambo la kuomba laana، imtana'u walikataa، lakini badala yake waqabilu aljizyata، wakakubali kuwa raia wema lakini watatoa kodi. Kusilimu hawakutaka kusilimu، na kukubali ukweli maana yake ndo kusilimu، wamekataa. Na vita wakaambiwa tutapigana، wakasema hatuwezi vita، wakakubali kuwa ni raia katika dola ya Kiislamu، wabakie na dini yao، watatoa kodi. An ibn Abbas، pia imesimliwa kutokana na bwana Abdullah ibn Abbas Hibrul Islam، annahu qala، kwamba amesema yeye ibn Abbas، law kharaja alladhina yubahiluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam، kama wangelitoka wale walokuwa wanashindana kwenye shari hii na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam، la raja'u la yajiduna ahlan wala mala، wale walokuja pale kwa mtume ule ujumbe ule ungekubali kufanya tendo hili، la raja'u wangerudi kwao huko na jirani na kwingineko، la yajiduna ahlan wala mala، wasingelikuta huko familia zao wala mali zao، Mwenyezi Mungu angewaangamiza. Kala Abu Hayani، Imam Abu Hayani anasema wa fi tarki an-nasara al-mula'anati، na kitendo hichi cha Wakristo kukataa lile jaribio la kulaaniana mbele ya Mwenyezi Mungu، li'ilmihim bisidqihi، walikataa kwa sababu ya kujua ukweli wa anachokisema mtume. Shahidun azimun ala sihhati nubuwatihi، wana ushahidi wa kutosha kwa kushuhudia usahihi wa utume wake، kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaandikwa kwa jina lake na sifa zake historia yake kabla mwenyewe hajaja. Imesimuliwa vizuri katika sura ya tano suratul Maida، Nabi Musa pale alipoomba watu wake walipoangamizwa akaomba kwa muda wa siku tatu inasemekana، Allahumma madha akulu libani Israel wakad ahlakta khiyarahum، mula wangu mimi nitakwenda kuambia nini wana wa Israel wakati ushawaangamiza wale wabora wao. Pia Nabi Musa akasema لو شئت لأهلكتهم من قبل وإياي، kama ungetaka hawa watu ungewaangamiza kabla ya kitendo cha mimi kuwaita huku، ungewaangamiza wao na mie pia، lakini nimewaita huku mimi na jamaa zao huko wanajua mimi ndo niliowachukua، nikirudi huku nipeleke kule taarifa wale niliowachukua wameangamia، wale hawa nilowachagua ndo wabora watukufu kwa watu wao، wale vichwa ngumu walioku kule nitakwenda kuwaambia nini. Aya inasema wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina، mwanzo wake Musa alichagua katika Banu Israel watu 70 kutoka kabila zote za Banu Israel، kachagua bimaana katafuta wale waliokuwa waelekevu wao wenye elimu wao viongozi kwenye kabila zao، wale ndo akawachukua akenda kwenye miqati mahala anapopewa maagizo na Mwenyezi Mungu.
hao waliochaguliwa kuwa ndo bora walipofika huko kwa Mwenyezi Mungu wakafanya tendo halikustahimilika, Mwenyezi Mungu akawaangamiza, wakafa. Nabii Musa kwa kuomba sana ndo Mwenyezi Mungu akawafufua, na halafu Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa, rehema zangu nitaziandika kwa wale ambao watakubali kuamini niliyoyateremsha, na watakuja baadaye watakaokubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, ambaye wanamkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao kwa sifa hiyo. Kwa hiyo Wakristo, Mayahudi wanajua usahihi wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini inabaki ule ushindani wa kibinadamu, ushabiki, kwamba tunamjua ni mtume kweli, lakini sisi hatuwezi kudhalilika kuwafuata Waarabu. Utume ulianza kuja kwetu, tumeongozwa sisi kwa utume kwa muda mrefu. Sasa tena tutoe sio heshima hiyo, tukadhalilike kuongozwa na watu wengine, hilo likawa ndo tatizo kubwa. Lakini walikuwa wanajua usahihi wa utume wake na wanajua ukweli wa anachokieleza, kwamba katika vitabu sahihi vya Taurati na Injili hizi habari anazozisema Mtume Muhammad na kule zimezungumzwa hivyo. Kwa hiyo walikataa tu kumfuata kwa sababu zao, lakini si kwa sababu wana mashaka na anachosema. Kwa hiyo kitendo cha kukataa kulaaniana, kama wangekuwa wana uhakika wao walichonacho ni sahihi, wangefurahia hiyo hatua, wakasema muongo huyu leo ndo mwisho wake, atapata laana ya Mungu, wangekubali. Lakini alipowaita mtume kufanya zoezi lile walikataa kwa sababu ya kujua usahihi wa anachokisema. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Mwenyezi Mungu, thumma qala ta'ala, kisha akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna hadha lahu al-qasasul haqu, hakika hivi visa tunavyokusimulia wewe mtume wetu hivi ni visa vya kweli, hivi tunavyokusimulia sisi ndivyo ilivyo. Yani hadha alladhi qasasnahu alayka ya Muhammad, hivi tunavyokusimulia sisi wewe ewe Muhammad, fi sha'ni Isa, kuhusu habari ya Isa, kuanzia kuzaliwa kwa mama yake, alivyokuwa mama yake, jinsi alivyozaliwa Isa mwenyewe, na yote tuliyokusimulia, huwa alhaqu alladhi la shakka fi, hii ndiyo haki ambayo haina shaka ndani yake. Hayo mengine maandishi mengine wamejiandikia watu wenyewe kwa sababu zao. Watu ni werevu wa kufanya marekebisho, wakisema basi hapa tuweke hivi wanaweka, lakini si kwa idhini ya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inna hadha alladhi qasasnahu alayka ya Muhammadun fi sha'ni Isa, hakika ya hichi tulichokusimulia ewe Muhammad kuhusu habari ya Isa, huwa alhaqu alladhi la shakka fihi, hii ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Wama min ilahin illa Allah, na hakuna ulimwenguni Mungu mwingine isipokuwa Allah. Sasa Allah kasema hivi, hawa haya wameyapata kwa Mungu gani mwingine? Allah kasema hivi. Na huyo Isa habari zake alichokuja kusema kwa watu tumeambiwa, vipi alivyowaambia watu wake? Allah ndo alivyosimulia mwenyewe, anashuhudia kwamba mtume wake Isa hajaja kuwaambia watu hapa duniani kwa yeye ndo Mungu, hajaja kuwaambia watu hapa duniani yeye mtoto wa Mungu, kaja kuwaambia vile tulivyosomewa kwamba bwana wangu na bwana wenu ni mmoja. Kwa hiyo Allah anamsimulia kilicho sahihi mtume wake, na anaambia hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah hapa duniani, na Isa ndilo alilokuja kulifundisha kwa watu wake, wakamkataa. La yujadu ilahun ghayrullah, hapa ulimwenguni hapatikani mola mwingine wa kuabudiwa na viumbe zaidi ya Allah. Wafihi, na katika kauli hii kwenye aya hii, raddun ala nasara, ni jawabu wanayojibiwa Wakristo, fi kaulihim bitathlithi, katika kauli yao ya utatu mtakatifu. Kwenye aya nyingine Allah amesema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru
kwa hakika ni makafiri wanaosema Allah ni mmoja katika nafsi tatu za uungu. Wanamjua Allah yuko, lakini hayuko peke yake, ana na wenzake. Mungu anasema ni mmoja, lakini ana nafsi tatu zenye nguvu sawa: Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kauli ya kikafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Wamekufuru wanao itikadi hiyo. Kwa hiyo jawabu wanayopewa wa Kristo hapa ni hii kwamba wama min ilahin illa Allah, hapana wa kuabudiwa mwingine, hapana mola mwingine ila Allah peke yake. La yujadu ilahun ghairu Allahi, hapatikani ulimwenguni mola mwingine yoyote zaidi ya Allah. Wa fihi raddun ala nasara fi qawlihim bitathlith, hii ni jawabu kwa Wakristo katika ile kauli yao ya utatu mtakatifu. Wa inna Allaha lahu al-azizul hakim, na aya imemalizia kwa kusema na hakika Allah ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya pingamizi, ila ana hikma katika kupitisha mambo yake. Kwa maana wanaobaki wanakufuru, wanakufuru na wakaendelea kwa inda, wala hawafanyi kitu, utasema huyo Mungu hayupo au hayamkiri. Ni kwa sababu ana hikma, anayafanya mambo kwa mujibu wa hikima yake. Kisha sema nimempa muda huyu wa kutosha kukaa duniani, afikiri afanye vizuri, lakini kuna siku nitakutana naye kumpigia thamani ya matumizi ya wakati wake na nimlipe ujira wake. Sasa mkataba huu wa Allah yeye hauvunji njiani kwa sababu ya jazba, ushindani, chuki za kikafiri. Akasema huyu madam kakufuru nitamuua mapema, afanyi hivyo. Allah hana hivyo, yeye anafanya mambo yake kwa hikma. Huwa jalla sha'nuhu, Allah ambaye ni mtukufu kwa dhati yake. Al-azizu fi mulkihi, ni mwenye nguvu sana katika ufalme wake, ana nguvu ya kupitisha atakalo na hakuna wa kulizuia analotaka Allah kulifanya. Pia Allah huyu al-hakimu fi sunaihi, anafanya kitaalamu sana mambo yake anayoyafanya, mambo yake anayofanya kwa mujibu wa hikma inavyopelekea. Fa in tawallaw, ikiwa baada ya yote haya, hoja zote hizi, bado wataendelea kukataa, waambiwe ukweli alafu wasikubaliane na ukweli, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, Allah anajua viumbe wake hawako namna moja, wako wema na wako wabaya. Kwa hiyo kama ukishawaambia yote haya wakaendelea kupuuza, wakakataa, hawakukuamini, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, basi kesi hiyo muachie Allah mwenyewe. Huwezi kuwateza nguvu watu, kuwalazimisha watu lazima wafanye itakiwavyo, hukupelekwa kuwalazimisha. Kwa hiyo wakikataa baada ya kuwaambia ukweli, elewa kesi yao itabaki mikononi mwa Mola wao, kwa sababu yeye anawajua wenye kufanya ufisadi, wenye kuharibu, na kama anavyowajua wenye kufanya vizuri. In a'radu, watakapokataa wakaupa mgongo ukweli. In a'radu 'anil iqrari bitawhidi, watakapolipuuza suala la kuukiri ukweli wa kuwa Mungu ni mmoja, tauhidi wakaikataa, wakangangania lazima waungu wao wawe watatu, fa innahum mufsidun, watakuwa wanafanya ufisadi katika nchi. Hiyo ni dhulma, wanamdhulumu Mola wao kwa kumshirikisha na vitu asivyostahili Mungu kushirikiana navyo. Fa innahum mufsidun, watakuwa ni waharibifu wakiendelea kungangania itikadi yao batil. Wallahu alimun bihim, Allah anawajua, si kama kaghafilika nao au kwa sababu ya kiwango cha maendeleo waliofikia wamemshinda hawawezi tena. Hapana, anawajua mafisadi. Wallahu alimun bihim, Allah anawajua vizuri waja wake, kawaumba mwenyewe hawa. Wasayujazihim ala dhalika, atakuja kuwalipa juu ya huo ufisadi wao, sharral jazai, malipo mabaya kweli kweli siku watakapokutana nao. Muda anawapa, tumesema makrullahi imhaluhu liibadihi,
vitimbi anavyovifanya Allah ni kule kuwapuruzia waja wake kama hawaoni vile, kama hawajamkera, mpaka wenyewe wakajipa moyo wakasema hana noma, kumbe hatujamkosea, kama angehamaki angesema au angetuonyesha. Kwa hiyo mambo yanaenda, pesa wanapata, wanastarehe, wanaona basi mambo yameisha, hamna tatizo. Kumbe kila kitu kimerekodiwa na kuna siku watakuja kupewa matokeo. Allah anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watakuja kutamani makafiri wote siku ya kukutana na ukweli lau kama na wao wangelisilimu. Dharhum, wewe waachie tu yakulu wa yatamatau, wale washibe alafu wastarehe, si wanaona wameletwa duniani kustarehe? Basi dharhum, waache hivyo hivyo tu, waambie wafikishie ujumbe, wahakikishe ujumbe umefika, alafu basi waachie na ukaidi wao. Yakulu, waendelee kula kwenye ardhi ya Allah, wayatamatau, na wadumu katika starehe zao. Fasaufa yaalamun, muda si mrefu watajua ukweli, na muda ambao si mrefu ni kila mtu siku yake ya kufa ikifika. Pale wakati wa kufa ndo mtu huwa anajua matokeo yake, pale mtu anajijua kama ni mwema au mbaya. Kama kuomba kurudishwa ataomba pale, kusema nimetubu pale atasema, lakini wakati ule mtu hasikilizwi tena. Kwa hiyo hii ndio ukweli wa maelezo kwamba Allah ameumba viumbe wake, kabla ya kuwapeleka motoni au peponi kaamua awaweke pahala kuwapima kwanza, wepi watamfahamu na wepi hawamfahamu, wepi watafanya vizuri, wepi wataharibu, akawaandalia na siku ya kuja kuwalipa, tathmini ya kazi yao na kuwalipa. Watakaofanya vizuri basi manufaa ya uzuri wa kazi yao watayapata wenyewe kwenye maisha ya uhakika ya kudumu yasiyo na mwisho, na watakaofanya vibaya, watakaofanya ufisadi, anasema Allah wasayujazihi maala dhalika sharra aljazai, atakuja kuwalipa juu ya uovu wao malipo mabaya vile vile. Faman hajjaka fihi, yoyote atakayehojiana na wewe kuhusu Isa, min baadi ma jaaka min alilmi, baada ya maelezo yote haya ya taaluma uliopewa yaliyokujia haya wasiyakubali, basi fakul, waambie taalau nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, njoni tukae pamoja sisi tuwaite watu wanaume miongoni mwetu na nyinyi muwaite wanaume miongoni mwenu, na wanawake wetu na nyinyi muwaite wanawake wenu wa upande wenu wa makafiri, wa anfusana wa anfusakum, na sisi wenyewe washika bendera viongozi huku tuwepo na nyinyi muwepo. Thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin, halafu tuombe laana kwa unyenyekevu kwa dhati ya nafsi zetu, tumuombe kweli kweli Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana yeye ndo tunagombana kwa ajili yake. Nyie mnasema hivi na sisi tunasema hivi, kwa hiyo tumuombe mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kabisa, tujalie katika maombi yetu laana za Allah ziwashukie walio waongo kati yetu, halafu tumwachie Allah amue. Kesi kama hizi ni nyingi zilikuwa zinatokezea hali ikiwa ngumu kwa mtume. Hata akina Abu Jahali nao walimfikisha mtume kwenye hali ngumu, na mpaka Mwenyezi Mungu akashusha aya akaambia falyad'u nadia, mwacha aite majeshi yake. Yani mtume alipigwa marufuku na Abu Jahali hata kusali swala hii ya kurukuu na kusujudi. Alimpa onyo kwa mara ya mwisho, na baada ya onyo akaja akamkuta siku nyingine kwenye Al-Kaaba anasujudi. Yani Abu Jahali kapita kwenye Al-Kaaba, wakati huo Al-Kaaba ni yao, pana masanamu zaidi ya 300 kabla ya Hijra. Abu Jahali akakereka na kitendo cha kumuona mtume anaswali hii swala yake ya kurukuu na kusujudi. Akamwambia alama anhaka an fi'lataka hadha ya Muhammadun, Muhammad sikukukataza wewe kitendo chako hiki, bado hujakoma unafanya tu. Akamwambia this is the last straw, nakupa onyo la mwisho.
لئن رأيتك تصنع فعلتك هذا أمامي لأطعن على عنقك حتى تموت. nikikuona siku nyingine unatenda kitendo chako hichi mbele yangu hapo umesujudi, mimi nitakutimba shingoni mpaka ufe. Alafu mtume maneno hayo yakamkera, akampandishia na yeye kidogo maneno. Abu Jahali akazidi kukasirika, akambia wewe una mdomo wa kuniambia mimi hivyo? Hujui kwamba mimi nina majeshi katika nchi hii? Niite tu uangalie watakavyokuzunguka. Mwenyezi Mungu na yeye akakasirika, akamletea aya ya mtume wake kwa kumwambia kalla la tuti'uhu falyad'u nadia sanad'u zabania kalla la tuti'uhu wasjud waqtarib. Mwacha aite sasa hivi majeshi wake wote alionao. Yani lazima apewe moyo pale mtume, hali imekuwa ngumu. Kwa mimi na wewe tunaweza tukashtuka hapa tukaona msikiti umezungukwa na defender kiasi 20, na kila kwenye defender ukaona mtu ana ngao, bendera nyekundu na ana kioo, humuoni, kavaa kikazi, basi roho itadunda tu. Msikiti umezungukwa, wenyewe wanasema asitoke mtu, yeshanifika hayo. Msikiti umezungukwa, wenyewe wanasema asitoke mtu, naambia afandi humu hatoki hata mmoja. Watu wana uwezo. Hasan Abu Jahali akamtishia mtume hivyo. Kibinadamu uoga lazima utakuja. Unafikiria sijui watanifanya nini? Sijui watanipiga risasi hapa hapa niliposimama, au kwanza watanipa chai au vipi? Kwa hiyo kabla haujaathirika moyo wa mtume kwa woga, aya zikamjia pale pale. Mwacha aite majeshi wake wote wa kuweza kuwaita. Sanad'u zabania, na sisi tunao askari tutawaita zabania. Zabania ni wafanyakazi wa motoni. Tutawaita mara moja, watakuja katika sehemu ya tukio. Kala, tunakuonya wewe mtume wetu, usije ukajaribu. La tutehu, usimtii kwenye maagizo kama haya. Anakukataza kusali, kusali unaswalia mie. Yeye kama nani akukataze? Kwani unamfanyia hilo jambo? La tutehu, usimtii. Wasjud, endelea kusujudi hivyo hivyo nilivyokuamrisha. Waqtarib, na kitendo hichi cha kusujudi ujikurubishe kwa Mola wako. Fanya tuone nini atafanya. Sasa habari ikawa kutoka hapo Abu Jahali kahamaki, na aliazimia kufanya kitendo kumfanyia mtume wa Mwenyezi Mungu. Akajidai anaumwa kwake, niitieni Muhammad aje aniangalie naumwa. Lakini kamtegea mtego kwamba akifika hapo pahala karibu ya nyumba yake, kachimba shimo alafu juu kapasakafu vizuri, anajua atapita hapa kuja huku atumbukie. Akitumbukia humo ninammaliza. Lakini akaletewa wahi, akaambiwa usipite kwa njia hiyo, pitia kwa mlango mwingine. Akashtukia Abu Jahali, huyo Muhammad aliyemuita tayari uko ndani, kaenda kumkagua mgonjwa. Vipi, mbona umepitia huko? Ah, sasa nimekuja wewe mgonjwa. Kesi kama hizi zimetokezea. Kwa hiyo kuna siku aliazimia shari, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha shari, akaogopa. Kwa hiyo ni mengi matukio kama haya. Hawa waliambiwa basi tulaaniane tu, usiwe na haja ya chuki. Kama mimi ni muongo na walionifuata mimi nyinyi ndo wa kweli, basi tumuombe Mwenyezi Mungu ndo anayejua ukweli uko wapi, atuhukumu hapa hapa. Lakini wao wakakataa. Inna hadha lahu alqasasul haqu, hakika hichi ni kisa cha kweli. Yani hivi tunavyokusimulia ni visa vya kweli, hichi na vinginevyo. Inna hadha lahu alqasasul haqu, hivi ni visa tunavyokusimulia wewe kwa haki. Wa ma min ilahin illa Allah, na hapana duniani mola mwingine zaidi ya Allah. Watu tu wenyewe wanajifanyia waungu wengi. Wa inna Allaha lahu al-azizul hakim, na hakika Allah yeye wallahi ni mwenye nguvu na ana hikma. Fa in tawallaw, pamoja na yote haya utakayowaambia wakiendelea kupuuza, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, hakika Allah anawajua vizuri mafisadi. Hawa muachie mwenyewe,
kuna siku atakutana nayo na anajua vya kuwalipa. Aya inayofuata ya 64 inasema qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqul ishhadu bi anna muslimun. Bado Allah anampa mafunzo haya mtume wake kwa faida ya umati wake. Kul sema ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, wanamaanishwa ni Mayahudi na Wakristo, waambie watu wa aina hii, watu wa dini hizo, watu wa mila hizo, taala uhebu njoni ila kalimatin sawain, tushirikiane pamoja, tuwe pamoja kwenye tamko linalotufanya sisi tuwe sawa sawa. Nyinyi mnaamini kuna Mungu mmoja na sisi tunaamini kuna Mungu mmoja. Mnaamini kuna siku ya malipo na sisi tunaamini siku ya malipo. Mungu ndo wa kuabudiwa peke yake na sisi tunasema hivyo, Mungu wa kuabudiwa peke yake. Tuwe pamoja kwenye hii dini ya kweli ya muumbaji wetu. Ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Njoni tuwe pamoja kwenye tamko linalotusawazisha, tukaonekana ni sawa baina yetu na nyinyi. Tamko hili lina maana ya kwamba Allah na'abuda illa Allah. Hapa duniani haturuhusiwi kumuabudu yoyote ila Allah. Hilo ni common kwenye Taurati, Injili, Zaburi na kwenye Qur'ani. Lengo la kutumwa mitume ni kwamba wahubirie watu wamuabudu Mungu mmoja. Na tamko hilo litatufanya wala nushirika bihi shay'a. Huyo Mungu mmoja hatupaswi kumshirikisha na chochote. Iwe ibada ni kwa ajili yake tu. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Tamko hilo linalotufanya tuwe sawa halituruhusu sisi kufanyana waungu baadhi yetu kwa wengine. Yaani siri raia wanawaabudu watawala wao au vinginevyo. Tusifanyane waungu ni sisi wenyewe kwa wenyewe, wengine wakawa watungaji wa miongozo, wengine watungaji wa sheria, wengine wahalalishaji wa vitu, wengine waharamishaji, wakati hizo kazi zote kwenye dini keshazifanya mwenyewe muumbaji. Wanadamu hawakupewa ruksa hiyo. Fa in tawallau, hapa pia Allah akarudia kumwambia mtume wake, kama watapuuza hawakuitika wito huo, fakulu, nyinyi semeni, wewe na walio kufuata, fakulu semeni, ishhadu bi anna muslimun, kama nyinyi hamtaki, shuhudieni sisi tumesalim amri, tumenyenyekea kwa Mola wetu. Kama nyinyi hamtaki, ndo mmevaa kiburi na jeuri, hamutaki ukweli, shuhudieni sisi tunanyenyekea kwa Mola wetu, tumejisalimisha, shari na yeye hatuiwezi. لما قام القرآن الحجة على النصارى وأبطل دعواهم في شأن ألوهية المسيح. بعد يا آية لزماليزا ذا قرآن تكفو كسمميش هوجة كوا كريستو كمسمميش هوجة كوا كريستو جو يوكويلي وذانا يا إيسا وأبطل دعواهم في شأن ألوهية المسيح. Na aya tulizosoma zimebatilisha madai yao ya uungu wa Masihi. Wao wanamuitakidi ni Mungu au mwana wa Mungu au vinginevyo. Aya tulizosoma zinabatilisha uungu wa Nabii Isa. Yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu wala hana sehemu katika uungu. Ni mtumwa wa Mungu na mtume wake. Baada ya hapo aya zinaendelea, daa alfariqaini alyahud wa nasara, zinawalingania makundi yote mawili ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Mayahudi wanalazimika wakubali tauhidi na Wakristo wanalazimika wakubali tauhidi.
Mayahudi wanalazimika kumfuata mtume wa mwisho na Wakristo wanalazimika kumfuata mtume wa mwisho alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil. Huyu ni mtume ambaye wanamkuta habari zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injil. Lazima kwa wakati wake madam kishakuja mtume mwenyewe wamfuate waache na itikadi walizokuwa nazo. Kwa hiyo aya zinawalingania watu wa kitabu Mayahudi na Wakristo, ila tauhidi wanapaswa nao kuja katika tauhidi ya kukubali Mungu ni mmoja na wamwabudu kwa mujibu wa mafunzo ya mtume huyu wa mwisho. Waliiktidai bi abi al-anbiya Ibrahim alayhi salam. Aya hizi tutakazosoma sasa zinawaagiza watu wa kitabu wafuate mila ya baba wa mitume wengi. Baba wa mitume ni Ibrahim alayhi salam. Iz kanat millatuhu al-hanafiyya tusamha, kwa sababu mila yake Nabii Ibrahim ilikuwa ni mila ambayo haikubaliani na mila nyingine zote, tena ni nyepesi inayokubaliana na maumbile ya mwanadamu. Wa hiya millatul Islam, na mila ya Ibrahim ni mila ya Uislamu. Walam yakun yahudiyan wala nasraniyan. Nabii Ibrahim hakuwa na mila ya Uyahudi wala hakuwa na mila ya Ukristo. Mayahudi wanadai huyu ni babu yao. Kweli ni babu yao, kwa sababu Mayahudi wanatokana na Yakub, na Yakub ni mjukuu wa Ibrahim. Lakini hata na Waarabu pia Ibrahim ni babu yao, kwa sababu Waarabu wanatokana na Ismail, na Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo wao kama ni kweli wanadai wanatokana na nasabu hiyo tukufu, lazima waukubali ukweli katika vitabu vitukufu, wafuate dini ya Ibrahim ya Uislamu, ambaye yeye hakuwa na mchanganyiko wa mila nyingine zaidi ya mila ya Uislamu. Lam yakun yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahim hakuwa katika mila ya Uyahudi wala hakuwa katika mila ya Ukristo, kama zama kullu min alfariqaini, kama wanavyodai watu wa makundi haya mawili. Mayahudi wanadai huyu ni wao, ni babu yao, na Wakristo wanadai huyu ni wao, ni mtu wa dini yao. Thumma bayyana, kisha aya zikabainisha, anna ahaqqa an-nasi bil iltibasi ila Ibrahim, mtu anayestahiki zaidi kuwa kafanana na Ibrahim kwa mila yake, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ummatuhu, ni Muhammad na umati wake. Watu waliokopa mila ya Ibrahim vizuri ni Muhammad na umati wake, sio Wayahudi wala sio Wakristo. Hao wote wamekosea, sababu ni watu ambao hata vitabu vya dini ya Mwenyezi Mungu vya Taurati na Injil wameviharibu Mayahudi na Wakristo, wamevifanyia marekebisho. Kwa hiyo vitabu vitukufu vilivyotoka mbinguni vimeingizwa mikono na waandishi, wakazua humo mambo, wakayafuta mengine, na alafu wakarekebisha mle walimoona hamsomeki kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo aya tunayoenda nayo sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ewe mtume wetu sema uwalinganie, enyi watu wa kitabu, wakimaanisha ni Mayahudi na Wakristo, njoni tushirikiane kwenye neno linalotusawazisha, tukawa ni sawa baina yetu sisi na nyinyi. Ai, maana yake kullahum ya ma'ashara al-yahudi wa nasara, waambie enyi makundi ya Mayahudi na Wakristo, halumu ila kalimatin adilatin mustaqimatin, njoni tuwe pamoja kwenye tamko litakalosimamisha uadilifu na litakalotuweka kwenye msimamo mmoja. Tamko hili litatusawazisha sisi tuwe ndugu. Taalau, njoni, bimaana halumu, njoni tuwe pamoja, ila kalimatin, tushirikiane kwenye tamko, adilatin, tamko litakalosimamisha baina yetu uadilifu,
مستقيمة فيها مستقيمة لتكالو تفسسي استقامة تكاونا مولكيونا وفنانا فيها إنصاف من بعض من بعضنا لبعض katika tamko hili muna insafu ya baadhi yetu kwa wengine kila mmoja atapata haki yake na heshima yake sote tutakuwa ni watumwa mbele ya Allah na kila mmoja humu anastahili kupata haki na heshima yake tamko ni shahada mbili wanaozitamka tayari wanakuwa ni ndugu na wote wanakuwa na wadhifa sawa mbele ya muumbaji wao Utukufu na ubora wa mtu unazidi kwa kadiri atakavyokuwa mwema zaidi mcha Mungu zaidi kama ambavyo kwenye suratul hujurati tulivyoambiwa Inna akramakum inda Allahi atqakum Aliye mtukufu zaidi mbele ya Allah kati yenu ni yule aliyewazidi wengine kwa takwa Unafanya vizuri utumishi wako ndio daraja yako inakuwa bora kuliko wengine Lakini ubora kwa watu si kwa sababu ya mali au sisi ndo watu wa zamani wa siku nyingi au sisi tulianza mwanzo hiyo sio hoja hoja ni kwamba ufanye itakiwavyo na uwashinde wengine kwa kufanya vizuri wewe ndo unayekuwa mtukufu zaidi kuliko wale uliowashinda tamko lenyewe la shahada linawafanya watu wawe na mila hii alla naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a Tusimuabudie yoyote duniani hapa ila Allah na wala katika kumuabudu tusimshirikishe na mwingine yoyote. Yaani anufarrida Allah wahdahu bil ibadati wala naj'alu lahu sharikan. Tamko hili la shahada mbili tutakapolitamka litatufunza kwamba tumpwekeshe Mwenyezi Mungu pekee yake katika ibada na wala tusijalie kuwa kuna mwenza kuna mshirika kwa Allah hili ni jambo ambalo ni pana sana kimaana ukisema kwamba ninamuabudu Allah ibada ni tamko la Kiarabu maana yake ni utumishi au utumwa na ndio maana yule mtumishi au mtumwa anaitwa abdun Sasa neno ibada katika fikhi tunaambiwa ni tamko lenye kujumuisha mambo mengi. Kwa ujumla kuanzia akida ya mtu nia yake anapotaka kufanya mambo kabla hajaamua na kitendo anachokitenda au neno atakalolisema lazima viwe hivi vinakubaliana na analolitaka Allah ndo kumuabudu ndipo litakalokuwa ibada. Lakini kama maneno watu wote wanasema duniani kama ni matendo wote watendaji hakuna aliyekaa bure kama ni itikadi watu wana itikadi zao tofauti tofauti kwa hiyo wako watakaokuwa wamekaa katika ibada ya tauhidi ya kumpwekesha Mungu mmoja na wengine wanafanya ibada lakini ni ibada za kumuabudu sheitani au pamoja na Allah anawashirikisha kwenye ibada yake na wengineo watu walio katika njia ya sawa iliyonyooka wanatakiwa itikadi zao, nia zao, maneno yao na vitendo vyao vyote viwe ni kwa ajili ya Allah ndivyo vitakapokuwa ibada ya kustahiki kwenda kulipwa na mlipaji siku ya malipo. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mtakubali kuja kushikamana pamoja na sisi kwenye tamko hili, basi sisi tutakuwa tumetengeneza uniformity. Tutakuwa tuko sawa sawa kwenye hilo. Sisi ni watumwa tu na tunamtumikia bwana wetu lakini anayetumikiwa ana utaratibu wa kutathmini huu utumwa tunamfanyia kila mmoja utumwa wake utakuwa unatofautiana na mwingine thamani yake lakini lengo ni kwamba sote tumuabudu Mungu mmoja wala najalu lahu sharika tusijalie kuwa Allah ana mshirika kwa sema nafanya hili swala na swali swala yangu hii pamoja na kuwa natekeleza wajibu lakini pia naondosha na hii midomo ya watu maana watu wa hapa kama hukusali wanakusema kwa hiyo wewe unaswali ili watu wakuone na pengine ukitoka unaambia sharudi bana kutekeleza wajibu yani unataka kwao dharura Allah anapima mpaka nia yako akida yako halafu ndo akatathmini ulichokifanya ilikuwa ni kwa ajili yake au kwa ajili ya mwingine Kwa hiyo kama tunakubaliana kukaa kwenye shahada
lengo kuu kwanza maisha yetu yote tunayoishi duniani yawe ni kwa ajili ya Rahmani. Tunayoyafanya, tunayoyafikiria, tunayoyasema yawe kwa ajili yake. Haya ndio yatakuwa ibada na yatakuwa na thamani au hadhi ya kulipwa siku ya malipo. Wala yatakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Tamko hili litakalo tusawazisha halitaturuhusu sisi kufanyana wenyewe kwa wenyewe ni waungu. Na hapa pia kuna kitu cha msingi kukumbushana. La yatakhidha ba'duna, wasijifanyie baadhi yetu, ba'dhan ndani ya baadhi yetu, arbaba kwa wako waungu wao. Arbaban ni jamu ya neno rabban, rabbun ni mmoja na arbabu ni wengi. Watu wa mjini siku hizi wana maneno, wanaita watu wanaitwa arbabu. Kwa hili neno limekuwa lina kupatapata maswali sana kwa watu. Mbona watu wengine wanaitwa arbabu? Ina maana ndo hao wamefanywa waungu? Hiyo lugha tu, lugha unajua. Neno linalompwekesha Mwenyezi Mungu katika dhati yake ni Allah. Lakini ana majina 99. Haya majina mengine yanakubali jamu, yanatumika kwa aliyekuwa wa haki na asiyekuwa wa haki. Rabbun atakuwa ni bwana mlezi wetu, huyo Rabbul Alamin, lakini pia linatumika na kwa maana nyingine. Arbabu mutafarikuna khairun amillahul wahidul qahar. Hawa waungu wenu, mabwana wenu, marabu wenu wengine wenye kutafautiana idea, wanaotafautiana mila, wanaotafautiana sifa, hawa ni bora zaidi kuabudia amillahul wahidul qahar, au Allah mmoja mwenye nguvu. Kwa hiyo Rabbun ni jina la Allah katika majina yake, na linakuwa linatumika kwa maana ya ulezi, maana ya ulezi kutokana na neno atarbia tu, malezi. Kwa hiyo kajita Rabbul Alamin, na kazi ya mlezi, ndiyo kazi yake mlezi ni kusimamia, kukimu haja, matakwa, mahitaji ya anaowalea. Tawee ukiwa na watoto wako unawalea, wewe mwenyewe ndo watakutegemea kwa chakula chao, kwa kinywaji chao, kivazi chao, elimu yao, siha yao wakiumwa, na kila kitu wewe ndo unayesimama kwa haja zao wale unaowalea. Kwa hiyo ndo kajiita hilo jina. Hata sisi tusifanyane walezi. Kwa maana ipi? Kwa maana ile ile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kupwekeshwa kwa maana tatu. Yeye apokeshwe katika tauhidi ar-rububiyya, tauhidi ya ule ulezi. Tuseme sote kwamba mlezi wetu anayetukimu, aliyesimamia haja na mahitaji yetu ni yeye mmoja. Halafu tauhidu ar-rububiyya, kwamba tumpwekeshe Mwenyezi Mungu, tauhidu al-uluhiyya, tauhidi ya ibada ya ule uola, kwamba yeye ndiye Mola wetu, ni yeye tu anayestahiki kukusudiwa mambo yote yanayotokana na sisi. Na halafu kuna tauhidu fi dhati wa sifati wal asma, tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika sifa zake zinazohusiana na dhati yake na majina yake. Ingawaje hayo majina wanashare, yeye ni ilahun, lakini pia wako duniani alihatun, chungu nzima. Yeye ni Rabbun, lakini duniani wapo arbabun, chungu nzima. Na majina mengine kama hayo. Hapa tunachotakataliwa sisi, la yatakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, yani la ya'budu ba'duna ba'dan, baadhi yetu wasiwe na tabia ya kuabudu wengine. Kwa mfano, Allah ametufundisha katika Qur'ani mpaka kuvaa nguo. Kwa watu wote wanaoamini kuwa Allah ndiye Mola wao na wakakubali kuwa Muhammad ni mtume wake, na wakakubali kuwa Qur'ani ndicho kitabu cha muongozo kutoka kwa Mola wao, kwa makusudi watakapokataa agizo la kuvaa kama walivyoagizwa, wamekufuru. Wamemkufuru aliyewapa lile agizo. Sasa huyu ambaye kakataa kuvaa kama alivyoagizwa na Qur'ani,
ana mitindo yake mingine ya mavazi, hiyo ndo kai prefer zaidi, kaipenda zaidi, kajalia yeye kama kwamba kuna Mungu mwingine ambaye hakupenda agizo la Mungu huyu Rahmani, lakini yuko Mungu mwingine yeye karidhika naye zaidi kwenye agizo hili. Ukuta mtu kijana anavaa kata case juu vivazi vya kisasa, yani mtu mwema kaumbwa, lakini anavaa suruali utafikiri itavuka sasa hivi, iko chini ya mkalio. Kisa kawaona wengine, kawahusudu hao, huku alivyoagizwa yeye avae hakupenda. Utakuta kwenye kitabu cha Qur'ani kuna halali na haramu, yako ya halali yamehalalishwa na yako ya haramu yameharamishwa. Kama anaamini vitabu, anaamini mitume, anaamini na Mwenyezi Mungu, alipaswa achukue cha halali, akijalie kuwa ni cha halali na akitekeleze, na achukue kilichomo humo cha haramu, akijalie kuwa ni haramu akiwache. Lakini ikiwa atakwenda kwa makusudi, kile kilichoandikwa mle haramu, yeye akasema haramu, haramu, ya haramu mangapi yanafanywa, akenda akafanya, anajalia kama yuko Mungu mwingine mwenye power, kama huyo Allah kaagiza hilo jingine yeye karuhusu. Kwa hiyo simsikilizi hapa Mungu huyo, namsikiliza huyo. Na mengi mengi mengineyo kwa mfano kama huo. Kama kweli katika nguzo za imani unaamini Mungu, unaamini vitabu vyake, malaika wake, mitume wake, na siku ya mwisho na kadari, basi wewe lazima ufuate huo utaratibu. Athari hiyo ya imani uliyokuwa nayo ionekane kwenye utekelezaji. Lakini watu huyakiuka yote hayo, yakawa ya mwakilini wanayajua tu ukiwauliza nguzo za imani ngapi. Kwenye utekelezaji hawafanyi kwa mujibu wa imani yao, kama hawakuamini. Kwa hiyo watu kujifanya wako huru, kuagizwa jambo, agizo likawafika alafu wakalikataa, au kukatazwa jambo na kukatazika kule kukawafika wasiridhike, wanajalia kama baadhi yao wenyewe kwa wenyewe wako wenye nguvu za Mungu wanaoweza wakawatii. Kwa hiyo kwenye dini kama kunaambiwa kila chenye kulewesha ni haramu, duniani utawakuta wengine wanakuambia kuna pombe halali na pombe haramu. Hizi za halali Mungu gani kahalalisha? Kitabu kipi? Huwezi kukuta. Lakini mtu anasema bwana wewe, hii sio pombe haramu bwana, hii bia, hii Kilimanjaro laga, hii hivi. Sasa haya ndiyo yaliyokataliwa, kwamba kila mtu katika maisha awe ana uwezo wa kusema na maneno yake yakasikilizwa. Kwa hiyo mtu akawa ana haki naye ya kukuhalalishia kitu au kukuharamishia kitu, na wewe ukakinaye ukafuata agizo la huyo mtu, umejalia kuwa naye ni rabu kwako. Wakati la halali lipo usalijua, yeye akakuagiza la haramu na ukamkubalia. La yaabudu ba'duna ba'dan, hatutakiwi kuabudiana baadhi yetu kuabudu wengine, kama abada al-yahudu wan-nasara, kama wanavyoabudu mayahudi na wakristo Uzaira na Isa. Mayahudi na wakristo wanamuabudu Uzaira na Isa. Yani katika itikadi ya Kiyahudi, Wayahudi wanasema yuko mwana mmoja tu pekee wa Mungu. Na itikadi ya Kikristo, Wakristo nao wanaitakidi kwamba Mungu ana mwana mmoja wa pekee. Lakini hawa watoto ni tofauti. Duniani sisi tunajua Mungu ni mmoja, Allah ni mmoja pekee yake. Sasa Wayahudi wanasema Allah ana mtoto mmoja pekee yake, na Wakristo wanasema Allah ana mtoto mmoja peke yake. Sasa hawa waungu hawa Allah wako tofauti. Wakristo wa sasa ndo wanavyotuambia Allah wenu tofauti na Mungu wetu sisi. Wao wana Mungu wao mwingine. Kama wao wana Mungu wao mwingine, inawezekana labda ana mtoto wake, na Mungu wa Wayahudi ana mtoto wake mmoja. Kwa hiyo mtoto pekee kwa Wayahudi ni Uzair, na mtoto pekee wa Mungu kwa Wakristo ni Isa. Wakalat al-yahudu Uzair ibn Allah. Mayahudi wanasema Uzair ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Allah. Wakalat an-nasara, na wanasema wa Kristo al-Masih ibn Allah. Masihi ni mtoto wa Mungu. Hasa kufanya Mungu kwa maana hizi mbili hakuruhusiwi.
Maana ya kwanza ni kutafuta mtu mkampa utukufu, mkampandisha daraja mpaka mkamuhusisha na Mungu kama mwanawe au mshirika wake. Na maana ya pili ni katika miamalati kwenye utekelezaji, kuchukua agizo la Mungu ukalikataa lakini ukafanya jengine ambalo linapingana na lilolitaka Mwenyezi Mungu, kaliamrisha kiumbe. Hii yote hairuhusiwi. Kwa hiyo la yaabudu ba'duna ba'dan kama abada al-yahudu wan-nasara Uzairan wa Isa wa ata'u al-ahbara war-ruhbana fima ahallu lahum wa harramu. Na kitendo cha kuwafanya wale wanawachuoni wao wa Kiyahudi na wanawachuoni wao wa Kikristo kuwa ni kama waungu kwao, wakakubali waliowahalalishia na wakakubali waliowaharamishia. Yani wanawachuoni wa Kiyahudi wana sauti ya kusema ikasikilizwa kuliko maandiko ya Taurati. Maneno yao wanawachuoni yasiyokuwemo ndani ya maandiko yanasikilizwa na yanaheshimiwa kuliko hata ukimsomea hiyo Taurati yenyewe. Na pia kwenye Ukristo vile vile maneno ya hao viongozi wa Kikristo yana sound katika masikio ya waumini wao, yanatekelezwa wala si sehemu ya Injili. Na huna uwezo wa kuhoji, huruhusiwi kuuliza uliza, wewe ukishapewa agizo utekeleze tu. Kwa hiyo wale wanawachuoni wao pia wamewafanya waungu, wana haki ya kurekebisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na maamuma wao wasikilize, wasome hicho kilichorekebishwa. Wana haki ya kuhalalishiwa kitu kwenye kitabu cha asili ni haramu, lakini wao watawaruhusu, au wataharamishiwa kitu hawakitaki wakati kwenye kitabu chao ni halali. Pia wana waabudu wakubwa wao kinyume na ridhaa ya Allah, kwa sababu maagizo ya hawa wakubwa ni ya kiburi tu cha nafsi zao, yanapingana na vitabu vyenyewe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na wewe mwenye Qur'ani, kuja kutokea mtu mkubwa wako, kiongozi wako, akakupa agizo sivyo lilivyo kwenye Qur'ani na ukalikubali, umemfanya na yeye ni Mungu, ushamuabudu. Ruya pamepokewa anna al-ayata, hakika ya hii aya, lama nazalat, ilipoteremshwa hii aya, kala Adi ibn Hatim, alisema bwana mmoja aitwaye Adi ibn Hatim, ma kunna na'buduhum ya Rasulallah. Adi ibn Hatim alikuwa ni Mkristo zamani, lakini aliporidhika na hoja za Uislamu na alama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali kusilimu na akawa Muislamu. Lakini kuna siku Mtume aliposhushiwa hiyo aya inayosema itakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam, wamewafanya hawa watu wa kitabu wanawachuoni wao wa Kiyahudi na wa Kikristo ni kama waungu wao badala ya Allah, na pia wamemfanya Masihi mwana wa Maryam kuwa ni Mungu badala ya Allah. Huyo Adi, kwa sababu ile ilikuwa ndo dini yake, akaona kama mambo mengine yanatiwa chumvi. Adi bin Hatim akasema ma kunna na'buduhum ya Rasulallah, si kweli kuwa tulikuwa tunawaabudu viongozi wetu ya Rasulallah, tulikuwa hatuwaabudu wao sisi. Pengine wanamwabudu Maria au wanamwabudu Yesu, hilo hawezi kukataa, lakini alichokataa kwamba aya ya Mungu inasema Wakristo na Mayahudi wamewafanya wale viongozi wao ndo waungu wao badala ya Allah, na Wakristo pia wamemfanya Masihi ni Mungu badala ya Allah. Hili kufanya viongozi, yeye akalikataa Adi ibn Hatim, akasema ma kunna na'buduhum ya Rasulallah, sisi tulikuwa hatuwaabudu hawa ewe mtume wa Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ama kanu yahilluna lakum wa yuharrimun, si walikuwa wanakuhalalishieni vitu ambavyo kwenye kitabu havimo na wanakuharamishieni vingine kwenye kitabu vimo, si walikuwa wanakuhalalishieni mambo ambayo kwenye kitabu hayamo, yanatoka tu hekaluni au kanisani, wanaruhusiwa watu kwenye kitabu hayamo, na wanaharamishiwa mambo, wanaambiwa haya marufuku, lakini kwenye kitabu yamo.
walikuwa hawafanyi hivyo. Yule bwana akasema faqala naam, akasema hayo kweli walikuwa wanafanya. Ama kanu yahilluna lakum wa yuharrimuna fata'khuzuna biqawlihim, kwani kule wewe ulipokuwa kwenye wao Kristo, viongozi wenu si walikuwa wanakuhalalishieni vitu na wanakuharamishieni vingine, na nyinyi mnachukua kutoka kwenye kauli zao kinyume na kitabu? Faqala naam, akasema ndivyo ewe mtume wa Allah, hivyo ndo tulikuwa tunafanya. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam huwa dhaka, mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huko ndo kuwafanya waungu, maana hicho atakachokuambieni ruksa halali hakina idhini ya Mungu, wala si kauli ya mtume wenu Isa, yanatoka vichwani mwao wakubwa wenu. Na hayo watakayokuambieni haya wacheni, pengine kwenye kitabu yamo na mtume wenu kayasisitiza, wao tu wameyaona mazito magumu, wanakuepesishieni wasema haya wacheni. Sindo mlivyokuwa mnaenda? Akasema ndiyo. Kambia basi ndo kuwaabudu. Sasa wewe uje na yako useme hii amali hii ukifanya unapata thawabu za Adam, za Nuhu, za Ibrahim, za nani kwenye Uislamu kwa mfano. Ushahidi wa hicho unachosema haupo. Mtume hakusema, wala hakuna katika kitabu cha Allah au suna ya mtume penye dalili ya maneno kama hayo. Yani watu wanapewa amali au kaambiwa zina fadhila nyingi sana, tabu ni mtu mwenyewe tu mwana wa chuoni kujitafutia sifa na yeye ingawa kidogo, kama maneno ya Paulo. Na watu wakachukua, lakini ili jambo liwe ibada lazima liwe lina asili katika Qur'ani na lina asili katika suna ya mtume, na halafu na method ya implementation iwe ipo imewekwa. Hiyo ndio itakuwa ibada. Hazuki mtu tu kwa werevu wake, kujua kwake sana, elimu nyingi alionayo, akajipa na yeye nafasi ya kuongeza vitu au kupunguza. Anajifanya na yeye ni Mungu pia, kesha nunua na yeye hisa huko kwenye uungu, jambo ambalo halipo. Kwa hiyo bwana alivyoambiwa, kwani si wakikuhalalishieni vitu na wakakuharamishieni vingine, na mkawa mnachukua kutokana na maagizo yao? Adi ibn Hatim akasema naam, hivyo ndivyo tulivyokuwa tukiishi kwenye Ukristo. Kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam huwa dhaka, mtume sallallahu alayhi wa sallam akambia huko ndo kuwafanya waungu kwenyewe. Fa intawallau, waiteni watu wa kitabu waje kwenye dini hii kwenye shahada mbili. Fa intawallau, kama watakataa, fakulu, waambieni, waonyesheni msimamo wenu. Fakulu, semeni, ishhadu bi anna muslimun, kama nyinyi hamtaki, shuhudieni sisi kwa Mola wetu tumejisalimisha, sisi ugomvi na yeye hatuwezi, tumeshakubali anayoyataka Mola wetu na tutafanya kwa mujibu wa ridhaa yake. Fa in a'radu 'an at-tauhid, ikiwa watu wa kitabu watalipuuza suala la tauhidi, wakakataa kumwabudu Mungu mmoja, warafadu kabuli tilka dawa, na wakafanya jeuri wakakataa kukubali mwito huo, al-adila, mwito wa uadilifu, wa kwamba wakae kwenye maisha ya shahada, wakikataa, fakulu lahum, fakulu antum, nyinyi Waislamu waambieni, ishhadu ya maashara ahli alkitab, shuhudieni enyi watu wa kitabu, tena muambie hivi kwa maneno na vitendo, yani nyinyi ndio muwe mnamsimamo kwenye dini yenu, msikubali yale wanayokupangieni wao. Kulu, semeni ya maashara, kulu antum, semeni nyinyi Waislamu, ishhadu ya maashara ahli alkitabi, shuhudieni enyi makundi ya watu wa kitabu, bi annana muwahiduna muslimun, kwamba sisi tutampwekesha Mola wetu katika ibada na kwake tunanyenyekea. Mukiruna lillahi bilwahdaniya, sisi tunakiri kwa Allah kuwa yeye ni mmoja tu, hana mwenza, hana mshirika. Mukhlisuna lahu alibada, ibada zetu, service yetu tunaifanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya mwingineo. Tumesoma kwenye suratul Baqara aya inasema waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, hawa watu wa kitabu na wao hawakukaa kimya, watakulinganieni nyinyi, watakujieni nyinyi Waislamu, wakwambieni kueni katika mila ya Kiyahudi,
Mayahudi watakuhubirieni. Kuweni katika mila ya Kiyahudi ndipo mtakapoongoka. Pepo ni kwa ajili ya Uyahudi, asiyekuwa Myahudi haendi peponi. Na Wakristo watakuambieni kunu nasara tahtadu, kuweni Wakristo ndo mtakapoongoka. Bila ya kumpokea Bwana Yesu hamrithi ufalme wa mbinguni. Watakulinganieni. Kul bal millata Ibrahim hanifa, waambieni sisi tunafuata mila ya Ibrahim. Mila yake ilikuwa haingiliani na itikadi nyingine potofu. Wa ma kana minal mushrikin, wala Ibrahim hakuwa katika watu washirikina. Kwa kuwaonyesha Mayahudi na Wakristo msimamo wenu, nyinyi mbakie katika istikama. Kulu semeni amanna billahi, sisi tunamuamini Mwenyezi Mungu Allah mmoja peke yake. Wama unzila ilaina, na tunayamini tulioteremshiwa sisi katika kitabu chetu cha Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal Asbati, tunayamini pamoja na ya kitabu ni mwetu yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub, ambayo hiyo ndo familia ya Israeli yote. Wala asbati, na wale mitume waliokuja katika hiyo familia ya Israeli kuwaongoza Waisraeli wote kwa yale waliopewa na huyo Allah, sisi tumewakubali, hatuna matatizo nao. Kwa hiyo hata hao viongozi wenu kwenye Uyahudi, Mayahudi wenzenu waliokuwa wakaongoza kwa wahi kwenye vitabu halali, sisi ni ndugu zetu, hatuna mashaka nao. Wama uti ya Musa wa Isa, tunayamini pia aliopewa Musa na aliopewa Isa. Aliopewa Musa ni Taurati, sisi tunayamini, na aliopewa Isa ni Injili, sisi tunayamini. Kwa hiyo hata kama wao wangeliifuata Injili wa Kristo na wale Mayahudi wakaifuata Taurati, tungekuwa bado tuko pamoja. Aya nyingine Allah amesema, kamwambia mtume wake awaambie, kul ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injili, kwa Mungu hamna kitu mtakachokipata mpaka muisimamishe Taurati na Injili, muitendee haki yake. Kwa sababu Taurati na Injili vimetoa maagizo vitabu hivyo kwa kuja Qur'ani na mtume atakayepewa Qur'ani. Kwa hiyo kama wataisoma ile Taurati sio iliyorekebishwa, watakuta wanawajibika kuikubali Qur'ani. Na watakapoisoma ile Injili yenyewe ya Isa, watajikuta wanalazimika kuikubali Qur'ani. Tutakuwa tayari tuko pamoja, tayari tuko kwenye kalimati sawai bainana wa bainahum, tutakuwa tuko kwenye tamko linalotufanya sawa baina sisi na wao. Tunayaamini wa mauti ya Musa wa Isa, tunayaamini sisi aliopewa Musa na aliopewa Isa. Wa mauti ya nabiyuna min rabbihim, na tunayaamini waliopewa manabii wote kutoka kwa Mola wao. Sisi Waislamu hatumbagui wala hatumtengi mtume yoyote. Wale waliokuwa wa kweli sisi tuko pamoja nao, ni viongozi wetu, tunawaheshimu. Na vitabu vyao walivyopewa ni vyetu na tunaviheshimu. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatufarikishi baina yoyote katika mitume aliyowatuma Allah tukasema katika mitume hawa huyu hatumtambui na huyu hatumpendi. Sisi wote aliyowatuma tunawakubali. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah muslimun, tumenyenyekea. Kwa hiyo Muislam ni yule ambaye yeye anakubaliana na ukweli uliotoka kwa Rahmani. Sawa sawa ulikuwa wa wakati wa Adam mwenyewe, wakati wa Idrisa, wakati wa Nuhu, hatumpingi yoyote wala hatumtii dosari mtume yoyote katika kazi aliyoifanya kwa wakati wake kwa Mola wake. Qur'ani imesimulia visa vya manabii wote hao na jinsi ya ugumu wa kazi zao, matukufu waliokuwa nayo na hadhi zao kwa Allah. Kwa hiyo kitabu chetu ndio compilation ya mwenendo mzima wa kihistoria ya dini tangu kuanza Adam mpaka kutakucha ulimwengu. Kwa hiyo na wao walitakiwa waje katika hili tamko litakalotuweka sisi sawa. Kul ya ahlal kitabi, sema ewe mtume wetu, waambie watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoni katika tamko litakalotusawazisha baina yetu na nyinyi tukawa wamoja, ni ndugu, sote ni watumwa tu kwa bwana wetu na tunawajibu sawa wa kumtumikia.
Alla na'abuda illa Allah, hatupaswi kumuabudu yoyote ila Allah. Wala nushirika bihi shay'a, wala hatupaswi kumshirikisha katika kufanya kwetu ibada, kumshirikishia hizo ibada zetu na yoyote. Yani tukasema tunamuabudu Mungu pamoja na Mungu na mwingineo. Wala yatakidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, na haturuhusiwi kufanyana wenyewe kwa wenyewe ni waungu, mabwana badala ya Allah. Wengine wanatutungia sharia na lazima tuzitekeleze, japo nyingine za ajabu ajabu tena, lakini ndo zimetungwa kwenye chombo halali, bunge lazima mzitii sheria hizo, lakini zinapingana na hizi sheria za Allah zilizoteremshwa. Tukiwakubalia hawa, tumewafanya na wao ni waungu, wana haki ile ile ya Mola wetu, ambaye hizi sheria za Mola wetu hatuzitekelezi, tunazitekeleza za kwao. La yatakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, tusifanyane waungu wenyewe kwa wenyewe badala ya Allah. Fa in tawallaw, ukishawahubiria watakapokataa wakipuuza, fakulu, nyinyi semeni, ishhadu bi anna muslimun, shuhudieni sisi tumenyenyekea kwa Mola wetu, tumejisalimisha kwake, tumeyakubali anayoyataka na tutayatekeleza. Kutokana na muda, inshallah tutaishia hapo aya ya 64. Aya ya 65 tutakuja kusoma katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.